Wewe unasema nini wewe? Ni choke, ni choke, ni choke. Choke si tumeacha bezu huko. Achana na choke ya bezu. Hii choke hapa ni choke, ni choke. Unaona ile choke dad ile ni choke. Kunyongwa. Kunyongwa. Ni wataka ni kunyonge. Ya walami nataka kusikia utamu. Ya walami leo na kinyonge hicho sasa unaninyonga. Kunyonge. Unaona wewe ni nyonge sasa alafu nikuonesha venye mimi sasa ninakunyonga. Wewe una ngangwatiza gani hizi mtu anayonyonga? Nyonge. Nyonge. Na watu huko hivi. Nyonge. Haya sawa. Haya. Eti hivyo. Si hivyo. Si hivyo. Si hivyo. Eh. Sasa nikisha kunyonga. Bro. Nikisha kunyonga. Nipande juu ama? Bro. Kwani umegenya? Bro. Mse kwani ulikuwa unataka nikutume na usemi? Sasa na hujanimalizia. Bro. Hii ni kunyonga gani? Ama ni mimi?